Ananza kwa haraka tena. Francis Kahata Nyambura pembeni kwake Eric Juma. Tafuta pa kuchezea. Mimi na kule ndani Elvis Rupia! Elvis Baranga wa Rupia anawatanguliza hapa timu ya Kenya Police. Dakika ya 13. Wanatoka kifua mbele hapa mafande wa Kenya Police. Alimiminiwa cross nzuri kole kole na mchezaji na nahodha kitambo wa timu ya Karamangi Sharks. Akatumia kichwa chake Elvis Rupia Baranga kuweza kuandika goli lake la 13 msimu. Tazama jinsi Eric Juma alivyomimina cross tamu kweli kweli. Otieno Todd alikuwa hana budi bali kusafirisha mpira ule kwa kutumia macho yake. Wanapata bao la mapema kweli kweli Kenya Police. Elvis Rupia, tazama jinsi anavyosherekea. Maudhi tu haya kwa mashabiki wa Karibangi Sharks. Kenya Police goli moja Karibangi. Taratibu kabisa 23 mgongoni. Karibu kuingia Karibangi Sharks. Piga chenga nyingi hapa. Goal! Nahodha gari. Kochi wa moto jamani. Gusa gusa nyingi ndani ya kisanduku cha Kenya Police. Fortune wa moto nahodha muonesha kwa nini yeye nahodha. Na nimetoka kumzungumzia hapa. Anakomboa na kusawazisha hapa dakika 31. Kenya Police moja, Karibangi Sharks moja. Tizama makori jinsi kumekuwa na fijisu fijisu pale. Alilazwa chini kweli kweli Musa Mohamed. Licha umri wake na uzoefu wake, anatafuta pa kucheza, mikono yanamsaliti. Mwisho wa siku anaonekana hapa wakili Soito Silicho anamwekea kwa kifua tu Fortune Idris Omoto. Mwisho wa siku anasawazisha mambo kuwa moja kwa moja, goli lake la 4 msimu huu. Fortune Idris Omoto alifunga dhidi ya Wazito. Hii leo pia anafunga dhidi ya Police. Alifunga katika mechi mkondo wa kwanza makori. Fortune Idris Omoto anawafunga tena kwa mara nyingine hapa. Kenya Police wanajiweka mkutano wakijiuliza maswali. Anakataa katakata Byron Otieno. Kwa ni mpira kurushwa na rusha kwa haraka hapa. Eric Juma kwake Miheso. Miheso Clifton. Na mimi na cross kule. Jifunga hapa namna gani? Jipiga kichwa hapa hadi ndani huko. Kupatia nafasi kuweza Clifton Miheso. Alitazama mambo alivyo. Akataka kumwaga au kumimina cross kumtafuta mfungaji wao bora. Tazama. Lakini akacheza kwa kichwa kithi mbali. Na mwisho wa siku mpira unaishia kwenye wavu wake mwenyewe. Clifton Miheso. Ina cross ile iliyokuja na nguvu kweli kweli katika hali ya kuokoa kithi mbali. Mwisho wa siku anamduaza mlinda lango wake Otieno Toldo. Dakika 48. James Kibande, Cornelius Juma, Eric Kipkirui, John Ndirangu Softi na Daudi Otieno. Jaribu kuingia sasa Dio Kabuya. Piga chenga safi Dio Kabuya. Weka kule goal! Patilo moto jamani. Anaifunga timu yake awali Karibangi Sharks hapa. Aminu siamini. Kenya Police mabao matatu. Dio Kabuya aliingia kwa uzuri kabisa. Akaangalia kamuona kiukweli yuko kwenye eneo zuri hapa. Patilo moto anajaza kitu ndani. Kenya Police mabao matatu, Karibangi Sharks moja. Katikati ya mabeki watano wanatizama jinsi na anamchezea kule pembeni kwa Geoffrey Onyango lefta. Anaingia kwa kasi, analeta chini kwa chini kule. Nafasi kwa Tyson! Tyson Otieno! Kika 86 hapa. Anaamsha tena matumaini baada ya dana. Mpira mtamu ule. Goli lenyewe linaingia na kweli kweli. Tyson Otieno anapiga katikati yake. Jobo Cheng anasimama tisti kama ana kimu swala alasiri. Tizama alivyoingia Geoffrey Lefta Onyango. Akaimimina chini kwa chini akaukosa Paul. Owino akamwandalia Tyson Otieno akaupiga katikati ya watu 800. Jobo Cheng anafanya kama ana kimu swala alasiri msikiti